kisemekana tuendelee na kazi, tuko tayari. Kisemekana tuende nyumbani, pia tuko tayari. Hata kama tutaenda nyumbani, ombi langu tu kwa watu ya mlima, msikubali kugawanywa. Na sio lazima niongoze nyinyi, kiongozi mwingine wote anaweza ongoza watu ya mlima, lakini ndio watu ya mlima waweze kuvuna matunda ya serikali na wakuwe kwa serikali miaka mingi inakuja. Watakuwa kwa serikali kama watakuwa wameungana na hawatakubali kugawanywa. Wakikubali kugawanywa, kwa sababu mimi nimekataa kugawanywa, nikitolewa ndio labda jia ipatikane wakawanyike, watu ya mlima watapata shida kubwa sana. Kwa hivyo, kwa bahati mbaya kama tutatolewa na tufukuzwe, ningetaka kuambia watu ya mlima neno langu kuachia hawa, just in case, because ni mzuri, unajua mzee kwa boma anaongelesha watoto wake. Kama itakuwa namna hiyo wanapanga watufukuze kwa sababu ya kuunganisha mlima na kusema tukue kitu kimoja, na isemekane ni kweli tutaenda nyumbani, hii mlima naongelesha watu ya mlima, tukue kitu kimoja na tujue tukigawanyika, wenye kupanga hiyo jama watakuwa wamefaulu, kwa sababu hiyo ndio jama ile iko ya kugawanya mlima, tukue hatuna nguvu, hatuna uwezo, hatuna ushawishi. Siasa yetu itakuwa imefika mwisho, uchumi wetu itakuwa imefika mwisho, maendeleo yetu itakuwa imefika mwisho. Kwa hivyo, bila itatendeka, hata kama kutakuwa na kiongozi mwingine, ashikilie mlima na asikubali igawanyike, kwa sababu ikigawanyika tutapata shida.